wanataka kuleta fujo hapa. Hata wakitupa tear gas, hata wakitupa bomb, kina mama mjitokeze mpeleke Jubilee nyumbani. Na mkono huja vijana kukatazwa vitambulisho na waone watu wa Kenya. Hapa Garissa serikali inaanza transition a proper industrial park. Hapa Garissa kutakuwa na viwanda na ambapo tutaleta wawekezaji huku. Mimi mnajua sisi wananasa tuko na dawa hata ya kuleta amani kwa jirani zetu. Wangapi wako tayari jamani kupeleka Uhuru na Ruto nyumbani? Jubilee ati walimleta jamaa alikuwa askari zamani awe ati akigombea kiti ya ugavana Garissa. Kweli atapata kiti hicho? Atapata? Huyo hawezi na haswa tunajua sera yake. Mara mbili hapo awali amelazwa. Kweli ataweza kutoboa tena? Ataweza kutoboa? Basi tunasema kwamba hiyo kiti ya ugavana Garissa ni kiti ya NASA, si ndio? Wangapi wanasema kiti ya ugavana Garissa ya NASA? Asanteni sana. Sasa kama alivyosema bwana Kalonzo, tunataka mchunge na mulinde kura yenu. Kuna wengine wanasema kwamba ati kura ya NASA itapigwa lakini itaibiwa. Mutakubali kura iibiwe? Mutakubali kura iibiwe? Musikubali, kwa sababu kuna mpango kubwa kabisa hapa Garissa eti ya kuiba kura ya NASA na wana NASA. Kweli mutakubali? Hatutakubali, na kila mtu achunge kura yake. Na hiyo kafyu ambayo imeletwa upande wa Masalani, tunajua kwamba hiyo kafyu sio kihaki, na tunasema kwamba siku ya kupiga kura hiyo kafyu itolewe mbali na itibiwe mbali, si ndio? Asanteni sana, wacha nimpatie mwenzangu. لكن كورة هالسيرنا